mingi ukusi uko chunga vitu kuna vitu uko tuko mapilka pilka. Scams zinazidi kukua hapa Kenya. Unaona msia na kutumia link pale ati click this link. Ukispin utawin simu, utawin do, utawin nini. Nani amewahi kuwa scam? Ah, wacha kukua scam. Mm. History ya hiyo vileti yenye hawa sana. Celebrities. Hawa wezi wanaleta hivi. Sasa mzee jana alikuwa ananisaidia text eti siji mam, siji nini, eti pesa yangu imeisha, siji tunaenda kufanya mtihani shule. Alafu after me na approach. Ati after me na approach. Kuna ali. Wezi washajua after me na approach. Wanasaidia watu message. Eti siji Mam, niko shule tunataka kufanya exam, kazi yangu imepotea. Yeah. Siji nini nitumie pesa kwa line ya mwalimu fulani. Hii namba siji nini siji. Na hata before uendelee, mbona unatumia tu mam? Mbona usiseme dad? Mbona? Mbona? Mbona then mbona unatumia mama? Emotional. Mtoto wangu siji nini. Kwani buda ya gongwa. Buda atasema ati huyo mtoto kuna akili atumia akili kalk. So hii ni wizi ama hii ni kukua scam. Hii ni scam na ama hii ni scam. Ama hawa pia nitaletia utu na jaribu kutafuta chakula. Hiyo pia ni scam. Na ni scam. But ni scam. Unaona genuinely. Mzazi anajua mtu kama obvious amekutumia na ungekuwa mama na mtoto wako kwa boarding school. Ya, ungetuma pesa kwa watu confirm na most Kenya. Lakini wanapata una na watu wanatuma daily So hiyo sio ni kukua scam. Mm-hmm. Na unadhani Safaricom mwenye anasema ati utatuma message waseme ati kama umekuwa scam tuma namba ya mkora kwa hii namba. Unadhani namba ngapi zimetumwa? Mimi basically ukiangalia simu yangu kwa spam box kuna siji ngapi, nimewatumia ngapi na mara ngapi wajafanya action. So mimi na feel basically hii ni ina sako. Hao watu wanatuscam kutoka juu. Ni system tu yenye ama telco companies wameka. Kama hii ya simu, mtu anakupigia ati wao wenye wanasijua nasema wako commit. Na vile wanarop pia M-Pesa, unapata siji mtu anajua je M-Pesa agent namba yako. Na pin na. Alafu anakuja na nini? Na nikiuliza mse anasema ati wase wa kamiti ndio wana scam watu. Kamiti kila mtu mwenye kwa kamiti si yako closed inside. Hawezi enda kamiti wafanye uchunguzi watoe hizo simu zote. Unadhani hii si kitu inside business? Hii kitu ni hii ni makatels yenye wanafanya hii stuff. Unajua vinye hasa hizi watoto wanaenda after. Unajua parents wangapi wanatumia watoto wao pesa? Wengi sana. And that's where they come in. Wakishajua hii kitu ina happen, hii current situation ina happen hivi wanakaa mean. Wanataka watumue pesa na wanapata pia. Kwanza tuko na clip ingine hapo ingine tulipiga hiyo simu namba. Tutawawekea hapo msikize tu mseme. Tupate pale compensation mnasemaje na vile tunaweza saidia hawa jamaa na vile tunaweza maliza hii stuff hapa Kenya. Juu imesambaa sana, imezidi sana. Na pia wanaibia ma parents, wanaibia watu wa M-Pesa. Scam pia unalitumiwa links G nini siji utapata pesa from foreigns G nini. Hii hata atujaongelea ile ya shamba. Unanunua shamba yenye mtu alishanunua, huyo mtu pia ananunua shamba yenye alishanunuliwa. Siji nini? I just don't know these scams. Inaendelezwa aje? Hiyo ndio kitu nitajaribu nifanye hadi nipate. Watu wanaenda campus wanasoma courses za scams hizi.